We have agreed that a dialogue is the way forward out of the crisis that we are having today in our country. Ile kitu nataka kusema ni hii. Mzee Raila Odinga, tunakuheshimu sana. Lakini kwa hii mambo ambayo inaendelea katika nchi yetu, usijihusishe hata kidogo. Hii mambo ambayo unasema ya dialogue, sisi hatutaki dialogue. Hii mambo ya dialogue mara kwa mara ndio imerudisha Kenya nyuma. Ndio inatufanya hata hatupati suluhu kwa mambo ambayo tunapigania katika nchi yetu. Wakati huu Ruto anachua ni nini anafaa kufanya. Vijana wamemwambia ni nini anafaa kufanya. Hatutaki dialogue yoyote. Kama unataka dialogue na Ruto, nyinyi enda mukae, muongee maneno yenu. Lakini mambo ya Wakenya itazungumzwa na Wakenya wenyewe. Don't interrupt the movement ya wa vijana wa Gen Z. They have done so well. Wamefanya maandamano hatujawahi kuona katika nchi yetu. Wamefanikiwa. And they want to hold the government accountable. And when we are trying to do renovation, to change our country, to bring a change, amid of a revolution, unakuja unasema mambo ya dialogue. Kama unataka dialogue na Ruto, enda nyinyi mukae wawili muongee mambo yenu. Lakini mambo ya Wakenya itasuluhisha na Wakenya. Kenyans want things to change. Young people want jobs, employment. We need drugs in our hospitals. Tunataka viongozi wawajibike katika nchi yetu. Hii nchi haitakuwa ya wanasiasa peke yao. That at certain times, you guys, you converge when your interests are threatened. Mukikutana hizo ni interests yenu ambao muna discuss. Kile kitu ambacho Raila ungefanya, ungeuliza wale vijana ambao wamewawa. Watu wamekuwa abducted. Wewe umenyamaza. Unakuja hapo unasema mambo ya dialogue gani? Hiyo mzee sisi hatutakubali. Hawa vijana walikuambia enda upumuzike. Wafanya kazi. They appreciate what you have done. Wamekwambia umefika wakati wako, wewe sasa enda upumuzike, uangalie vile wanafanya mambo. And they are doing so well. Wanafanya maandamano ambayo hatukuwahi hata sisi kufanya. They are so determined. They are so organized. We need to support this revolution because it will change our country. Lakini mambo ya dialogue, hapana. Mekataa.